الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. ndugu Waislamu, tunaendelea tena na darasa letu la ibada ya hija, nguzo ya tano ya Uislamu, na tuko katika ukamilisho wa darasa hili. Mambo kwa hakika ni mengi yanayohusiana na hija kama tulivyosema, kwa sababu kuna mengine ambayo yanajitokeza katika mafunzo aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya ibada ya hija. Kuna mambo ambayo ameyasema au ameyafundisha hayana uhusiano na hija, au yana uhusiano wa ibada ya hija na ibada nyingine, au mambo ambayo yanahusiana na Uislamu kwa ujumla. Kwa hiyo kama itazungumzwa hija kwa kila lililofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi inaweza ikachukua darasa mtandaoni, lakini sio makusudi yetu kuzungumza kila kitu, lakini yale mambo ambayo tumeona ya kimsingi na faida tutayazungumza kadri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu atakayotujalia. Na tulisema kwamba tutafanya mukhtasari wa marejeo kwa hadithi iliyopokewa na Jabir sahaba mashuhuri radhiallahu anhu, na itakuwa kuisoma hadithi hiyo ndio ukamilisho wa darasa, na yale yaliyomo ndani tutajaribu kuyafafanua kadri ya uwezo. Mwenyezi Mungu atatupa taufiki inshallah kupata faida, na kesho kutwa Mungu atujalia tutaona picha ya hija ambayo imepigwa hai katika siku za hija mojawapo katika miaka hii ya karibuni, na vile vile itakuwa imechanganya baadhi ya historia za Kaaba na historia ya majaji jinsi walivyokuwa wakipata tabu zamani na nini. Mimi sijaiona, lakini nimesikia hivyo, nimeambiwa kwamba ni nzuri, kwa hiyo nitashiriki kuiangalia kwa faida inshallah. Mpaka juzi ilikuwa tumesikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekamilisha pamoja na masahaba ibada ya kuzunguka Kaaba, wakiwemo masahaba wengi wamefanya ibada ya umra. Akawaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam watamatta, yani wafanye tahallul. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja alielekea Mina, na siku hiyo ilikuwa inaitwa Yawm Tarwiya. Anasema Jabir bin Abdullah kusimulia hali iliyokuwepo siku hiyo, anasema falamma kana Yawm Tarwiya tawajjahu ila Mina. Ilipofika siku ya Tarwiya watu walielekea Mina, fahallu bilhajj, wakaleta talbiya ya hija, na wale ambao wamehirimia hija kwa wakati ule wakafanya ikram zao tena upya. Thumma dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Aisha radiyallahu anha fawajadaha tabki. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda alipokuwepo Aisha radiyallahu anha, yani mmoja katika wapenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama inavyojulikana, akamkuta analia. Jabir anasimulia hivi, faqala ma sha'nuki, una nini wewe Aisha, una jambo gani? Qalat sha'ni anni qad hibtu, jambo langu ni kwamba nimepatwa na hedhi. Wa qad halla an-nas wa lam ahlil, na watu wametahallali na mimi sikufanya tahallul. Walam aquf bilbaiti, na mimi wala sikuzunguka kwenye Kaaba. Kama mnakumbuka hivi kisa cha kupata hedhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha alipatwa na hedhi wakati ule anaingia Maka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati watu wanaenda tarehe 8 Mina, akaamua kilio, analia. Mtume kumwendea muuliza, kitu gani kinachokuuliza, walikuwa ni nini? Mtume na nini? Aisha akasema kwamba watu wametahallali, mimi sikutahallali, watu wamezunguka Kaaba, mimi sikuzunguka, kwa sababu alimkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, والناس يذهبون الى الحج الان، na watu wenda kuhiji
sasa yaani kusema maneno haya Aisha na maana mbona sasa mimi sina kitu kama nilipoteza hija yangu? Ndio maana kilichomtia hofu hiyo ni kwamba watu wenye kupatwa na hedhi hawana hija. Ndio maana yake Aisha maneno haya yote. Inna hadha faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwambia inna hadha amrun katabahu Allah ala banati Adam, hili ni jambo ambalo ameliandika Mwenyezi Mungu kwa banati wa Adam alayhi salam. Ni jambo ambalo limeandikiwa wanawake wote au mabanati wote kupata ni hedhi. Hapa mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuliza kwamba isiwe ni kiroja kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameombeni nyinyi katika hali namna hii. Faghtasili thumma ahilli bilhajj, basi nenda kaoge halafu kafanye ihlali ya haji, yani hirimia hija. Hii ikhtisari hapa kama anavyoeleza Ibn Nawawi ni josho la kuhirimia siku ya tarwiya, ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa panachukuliwa hukumu ya kuoga wakati unavaa tena nguo kwa wale waliofanya tamattu kuingia katika ibada ya hija, wanaoga kwanza alafu wanahirimia nguo zao na wanaleta talbia kama vile tulivyozungumza mwanzo. Kwa hiyo akamwambia nani ndiye Aisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, oga kisha lete talbia ya hija. Hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kamweleza Aisha kwamba hedhi yako haikuzuii wewe kufanya ibada ya hija, kwa hiyo ingia katika ibada ya hija. Thumma hujji wasna'i ma yasna'u al-hajj, kisha hiji bwana, anamwambia hiji nafanya lile ambalo analofanya haji yote. Fasna ma yasna al-hajj ghaira an la taqufi bilbayti wala tusalli, fanya kila fanyalo haji isipokuwa usitufu kwenye albayti, yani kwenye Kaaba, na wala usiswali. Fafa'alat, hiyo Aisha kafanya hivyo. Fanasakat almanasika kullaha ghaira annaha lam tatuf bilbayt. Anasema Jabir kweli Aisha akafanya yale aliyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafanya manasiki yote akafanya Bi Aisha radhiallahu anha, isipokuwa hakufanya tawafu. Basi ina maana baada ya kuhiji aliendelea kufanya matendo ya hija yote, majitu Mina na rami jamarati Mina, alwuqufu biarafa, yote haya akayafanya isipokuwa tawafu ifadha hakufanya, kwa maana alikuwa bado anaendelea na kazi zake. Hapa wanachuoni wengi wakisimulia kisa hiki alikusimulia Jabir radhiallahu anhu wanasimama kutoa maelezo marefu, kwa sababu kuna istinbati ya hukumu hapa. Kuna hukumu ya kisheria juu ya nani mwanamke mwenye kupata na hedhi. Ila anayesimulia katika misingi ya kifikri, basi husimama katika hadithi hii au kisa hiki cha Bi Aisha, halafu huzungumzia hukumu za mwenye kupatwa ni hedhi au nifasi, na wengine huongeza hukumu ya mwenye kupatwa na janaba, kwa sababu wanashirikiana takriban katika hukumu zao. Hapa hukumu ambayo imechukuliwa tutaeleza leo, ndio darasa muhimu la kimsingi. Haya mengine yatakayokuja tutayazungumza, lakini hasa maksudi yetu hili darasa la leo kuzungumzia hukumu ya mwenye kupata hedhi. Je, kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Bi Aisha hiji nafanya kila analofanya haji isipokuwa utukufu, hapa isipokuwa utukufu na kuswali. Je, mambo hayo anayofanya haji katika hija yako mengine ya dhahiri yanajulikana kama vile kwenda kulala tu Mina au kutupa jamra,
hili la kutupa, la kulala ni jambo la fahamika na Waislamu wote kwamba mwenye hedhi analala, mwenye hedhi anatupu. Hili halina anakwenda Arafa, hili halina gogoro baina ya Waislamu. Tatizo linakuja baina ya Waislamu zamani na mpaka sasa, na ikawa kumepatikana madhehebu mengi juu ya masala ya mwenye kupata ni hedhi. Ni je, mwanamke aliyepatwa ni hedhi au mwanamume aliyepatwa na janaba anaweza kuleta askari au auradi? Anaweza kusoma Qur'ani? Anaweza kushika msaafu? Hapa ndio ambapo ikhtilafu zimeanza tangu sana, tangu kwa waliotangulia, wema waliotangulia mpaka leo. Ashabu almadahib, watu wa kufuata madhehebu, wameshikamana na rai ya kwamba ni haramu kwa mwanamke ambaye amepatwa ni hedhi kufa, hili linajulikana, kuswali hili linajulikana. Likaongeza jambo lingine sasa la kusoma Qur'ani, na wengine wakaongeza kuleta adhkari pia ni haramu, na wengine wakasema kwamba kumshika pia haifai, na wengine wamechanganya yote ashabu al-madari. Ama baadhi ya masahaba pamoja na salafu wengine wema waliotangulia, wao msimamo wao ni kwamba hususan Ibn Abbas radhiallahu anhu, sahaba mashuhuri ambaye ni hibrul umma kama alivyosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye maukifu yake ni kwamba mwanamke ambaye anapata ni hedhi anaweza akasoma Qur'an bila matatizo yote, wala sio makruh. Lakini kuna jambo ambalo kabla la hedhi nataka niwaambie kwanza, nimechelewesha, lakini ni jambo ambalo ni mawafikiano ya wanazuoni wote kama ilivyonukuliwa na Imam Nawawi katika kitabu chake mashuhuri Majmu'. Anasema Imam Nawawi kwamba ajma'a almuslimuna ala jawazi qira'ati alquran lilmuhdith sawa'an kanu mutawaddi'in au ghayr mutawaddi'in. Wanachuoni wote wamekubaliana kwamba inafaa kwa mtu ambaye ni muhdith. Mtu muhdith ni namna gani? Aliyetokwa na udhu, aliyetokwa na tahara. Muhdith ni mtu aliyetokwa ni udhu, lakini sio aliyepatwa ni janaba au ni hedhi, vitu vingine. Yani kwa maana yatatokwa ni upepo, au kwa wale wenye dhehebu la kushika mwanamke kukatamkwa na udhu, ndio wanaokusudiwa hapa na Imam Nawawi. Anasema wamekubaliana wanazuoni wote kwamba kusoma Qur'ani kwa mtu ambaye hana udhu, alitamkwa na udhu, ni jambo ambalo linafaa, ni jaiz shar'an. Sijui tunaelewana? Wawe ni mutawaddiin au ghairu mutawaddiin, awe ni mtu ametawadha au hakutawadha, inafaa kwake kusoma Qur'ani. Hili halina gogoro baina ya Waislamu. Anaweza mtu akasoma Qur'ani katika hali ambayo mtu ana udhu au hana udhu, anaweza akasoma. Sio hii ya mwenye kupatwa ni hedhi na nifasi na janaba, hii bado ina ikhtilafu. Lakini tunazungumzia mtu aliyetoka na upepo akatangua huyu, anaweza akasoma Qur'ani, anaweza akasoma Qur'ani hata msaafu mzima. Hili sio tatizo. Tupo jamani, hii hukumu ya kwanza ieleweke, hatujaingia kwenye migogoro. Gogoro ndio linakuja katika je, mwenye hedhi, nifasi na janaba wanaweza kusoma Qur'ani? Makosa yako matatu. Kosa la kwanza la madhehebu ya Ibn Abbas, rai ya Ibn Abbas pamoja na Imam Bukhari na wengineo katika Ibn Mundhir na wengineo katika
wema waliotangulia. Wanasema kwamba mtu akipatwa na hedhi au janaba anaweza kusoma Qur'ani na wala si makruh. Ni jambo ambalo ni la juzu. Hii ni rai ya kwanza. Rai ya pili ni ahlul hadith. Kuna kundi la watu zama za Imam Ahmad radhiallahu anhu wakijulikana ahlul hadith. Kuna ahlul rai na ahlul hadith. Hawa wanasema kwamba inajuzu mal kirahia, yani inajuzu pamoja na umakuruhu usiokuwa haramu. Inajuzu pamoja na umakuruhu, yani jambo lenye kuchukiza. Hawa ni ahlul hadith. Ama ashabu madhahib, watu wa madhehebu sasa Shafi'i au Hanbali au nani, hawa wanasema kwamba haifai kwa mwanamke, ni haramu, tahrimu ambayo ni ya makatazi. Mwanamke ambaye amepata hedhi au mwanamume ambaye amepata janaba kusoma Qur'an. Baada ya kuingia kwenye hukumu ya kukamata, sasa tunaanza hapa kwenye masala ya kusoma Qur'an. Sasa basi hebu tuangalie dalili za watu wanaosema kwamba inafaa kusoma Qur'ani kwa mwenye kupata hedhi. Dalili ya kwanza kubwa ambayo inategemewa na watu hawa ni hii hadithi katika mlango wa hija. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Bi Aisha, fanya kila analofanya haji isipokuwa utukufu. Hoja yao inayojengwa hapa ni hivi, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kamweleza Bi Aisha afanye ibada zote anazofanya haji isipokuwa tukufu wala sifati. Kwa hiyo makatazo yamezunguka katika vitu viwili, tukufu al-Kaaba ambayo ni aina ya swala maalum ile na vile vile ilivyosifiwa na Mtume na vile vile kwamba tawafu kasala na swala ya kawaida asiswali mtu anayepata hedhi. Kwa hiyo tendo jingine lolote la ibada anaweza kufanya mwenye kupata hedhi, na katika matendo ya ibada anayoweza kuyafanya ni yale matendo yanayofanya haji mwingine kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kuleta talbia, wakati wa kuleta dua. Na hakuna ibada kubwa kama kusoma Qur'an. Kwa hiyo Qur'an nayo inaingia automatically katika hukumu ile, fanya kila analofanya haji. Nakumbuka juzi tulizungumza moja katika anayofanya haji ni kufanya Safa na Marwa. Na Safa na Marwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma aya inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-bayta wa i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Hii ni aya ya Qur'an. Kwa hiyo mwenye kuhiji anafanya sa'i Safa na Marwa, na Safa na Marwa sio tawafu bilbaiti, inajulikana. Hii ni tawafu inaitwa kwa lugha nyingine baina Safa wal Marwa au sa'i, ambayo ni lugha iliyotumika. Kwa hiyo hoja inayojengwa katika hadithi hii ni kwamba hii sasa ni dalili ya kujuzu mwanamke kusoma Qur'an. Ndio Imam al-Bukhari radhiallahu anhu katika kitabu chake mashuhuri Sahih al-Bukhari, kitabu sahihi ambayo Waislamu tunaamini kwamba ni katika vitabu ambavyo cha kwanza cha usahihi katika sunna baada ya Qur'ani karibu. Yeye ameweka mlango maalum, nitajaribu kuwasomea jinsi alivyoweka mlango wa hukumu hiyo, halafu na sherehe ya mlango huo kama alivyosherehesha mwanachuoni mashuhuri Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake mashuhuri nacho kinaitwa Fathul Bari. Yeye Imam Bukhari kaandika mlango maalum kauita babu taqdi al-haid al-manasik kullaha illa at-tawafa bil bayt. Mlango
wa mwanamke kutekeleza manasiki yote isipokuwa tawafu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, yaani Kaaba. Anasema hivi Imam Bukhari, waqala Ibrahim, huyu ni tabi'i, huyu Ibrahim ni tabi'i, yani baada ya masahaba, ananukuu kauli za wema waliotangulia, watu waliomtangulia hili. Anasema tabi'i huyu Ibrahim, la ba'sa an taqra al-aya, la ba'sa an taqra al-aya, yani hakuna neno mwanamke alipata niwezi kusoma aya ya Qur'an. Haya maneno ya nani yananukuu na Bukhari? Ya Ibrahim Naqi radhiyallahu anhu, ni mmoja katika tabi'ina, faqih, mwanachuoni katika tabi'in. Halafu ananukuu sasa maneno ya sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhu, walam yara Ibn Abbas bilqira'ati liljunub ba'sa, na Ibn Abbas naye hakuona kwamba kuna ubaya kwa mwanamume au mtu mwanamume au mwanamke aliyepatwa na janaba kusoma Qur'an. Hakuona yeye ni tatizo, sio gogoro kwake. Huyu ni Imam Bukhari ananukuu maneno ya wema waliotangulia, yani fatawa zao. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الله في كل أحيانه. أنا نقول يعني tendo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimdhukuru Mwenyezi Mungu katika wakati wote, yani wakati wake wote yeye akimdhukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Halafu ananukulu kauli ya Atiyya, huyu ni katika salaf salih vile vile mwanamke, anasema kunna nu'maru an yakhruja al-hayyab, tulikuwa tukiamrishwa, hii bila shaka ni siku ya Idi, tukiamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahabia huyo, tukiamrishwa tutoke yenye hedhi, fayukafirna, halafu wakatakiwa wanawake wenye hedhi kuleta takbira, bitakbirihim wayad'una, wakileta takbira kwa takbira za wanaume na huku wakiomba. Hii dalili Imam Bukhari anakuleta kwamba inafaa mwanamke kuleta askari katika hali ya kwamba ana hedhi. Kule amenukuu kauli ya Ibrahim radhiyallahu anhu kwamba mwanamke ambaye ana hedhi anaruhusiwa kisheria kusoma Qur'an. Unaona hapa lakini bora sana, bora nzamweka basi kuna nini. Kauli nyingine ya Ibn Abbas anainukuu Imam Bukhari, anasema akhbarani Abu Sufyan anna Hirqala daa bikitabi nabii sallallahu alaihi wasallam. Na ananukuu kauli ya Ibn Abbas, anasema kaambiwa na Abu Sufyani, sahaba huyo, kwamba Hirqal aliita maandiko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au barua aliyoletewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Hirqali kwa lugha ya Kizungu ni Hercules, alikuwa ni mmoja wa watawala wa Kiroma zama zile Mtume yuko Maka, akapeleka kwa Madina kama sahau, alipeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam barua za kuwataka wasilimu wafalume wa sehemu mbalimbali ambao sio Waislamu. Mmoja katika wafalme hao alikuwa ni Hercules wa Kiroma. Sasa Abu Sufyani anamwambia Ibn Abbas, anasema huyu Hercules alitaka asomewe ile barua, asome ile barua ya Mtume. Faqaraa faidha fihi bismillahir rahmanir rahim, akasoma ile Hercules, ndani mkawa na maneno yameandikwa bismillahir rahmanir rahim, na ndani mna maneno wa ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa. Hii ni aya Qur'an
ni watu wa kitabu, njooni katika maneno ya sawa, tusimwabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Hii ni aya. Hii maneno haya kueleza Bukhari si maneno tu anaeleza, yote anajenga hoja yeye ya kwamba ikiwa kafiri kaweza kusoma Qur'ani Hercules, je, Muislamu mwenye hedhi au Muislamu mwanamke mwenye hedhi au mwanamume au mwanamke mwenye janaba? Siji tupo katika sherehe yameeleza kwa urefu nani Imam Ibn Hajar, lakini hii kueleza Imam Bukhari ni kujenga hoja yake kwamba anachozungumza si kitu cha kichwa mchunga, kina dalili zake kwa matendo yaliyotokea wakati wa Mtume na fatawa zilizotolewa na wema waliotangulia. Halafu akanukulu tukio la Aisha vile vile. Waqala Atta an Jabir, Atta akapokea kwa Jabir, hadat Aisha, ndio hadithi tunaisema sasa, fanasakat almanasika ghayra at-tawaf bilbayt wala tusalli, amepatwa ni hedhi Aisha, akafanya mansaki yote ya hija isipokuwa kutufu katika Al-Kaaba na hakuwa akiswali. Halafu akataja kisa cha mtu mwingine katika salaf anaitwa Al-Hakam, anasema anni la azbahu wa ana junub, mimi nilikuwa nikichinja katika hali ya kwamba nina janaba. Tupo imani. Halafu akataja Imam sasa na nini Imam Ibn Hajar al-Asqalani katoa tamko zuri hapa kuhusiana na udalili au shahidi aliyotolea huyu Imam Bukhari. Anasema wal ahsanu ma qalahu Ibn Rushd taban li Ibn Battal wa ghayra, inna muraduhu al-istidlal ala jawaz qira'at al-hayd ala qira'ati al-haid. Anasema iliyokuwa bora ni yale aliyosema Ibn Rashid aliyemfuatilia Ibn Battal katika wanachuoni wakubwa wa Kiislamu wa Sunna wal Jamaa. Wanasema kwamba hapa makusudio yake Imam Bukhari ni kutolea udalili kufaa kwa kusoma Qur'ani na mtu aliyepatwa ni hedhi wal junub na aliyepatwa na janaba, bihadithi Aisha radhiallahu anha. Asema maneno yote haya anayasema Imam Bukhari ni kutaka kutupa dalili ya kufaa kwa kusoma Qur'ani mwenye hedhi au mwenye janaba. Hivi ndio alivyoeleza Imam Bukhari, ndio maana akaweka mlango hapa maalum, babu taqdi al-haid al-manasik kullaha illa at-tawaf bil-bayt. Ndio alivyofahamika Imam Bukhari kwa kauli yake hii. Halafu vile vile imenukuliwa kwamba Ibn Abbas alikuwa akisoma kama alivyotaja Ibn al-Mundhir, inna Ibn Abbas kana yaqra'u wirda wa huwa junub, alikuwa akifanya auradi. Wirda ni adhkari, alikuwa akileta adhkari katika hali ya kwamba yeye ana janaba. Sisi tupo. Kwa hiyo tunaona kwamba Ibn Abbas msimamo wake wa wazi kabisa, sahaba huyu ni katika Ahlul-Bayt, wale wanaojifanya wanafuata Ahlul-Bayt, Ibn Abbas huyu. Kwa hiyo mtu hawezi kumfuata Imam Shafi akamwacha Ibn Abbas, na yeye ni Ahlul-Bayt, amfuate Ahlul-Bayt mzima. Ni kwamba huyu Ibn Abbas ilikuwa msimamo wake, ilikuwa yeye anaamini kabisa kwamba mwenye kupatwa ni hedhi anaweza kusoma Qur'an. Halafu hoja nyingine ambayo inategemewa na pote hili ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na mama Aisha radhiallahu anha, ambayo inaunga mkono ile
ni hii hadithi tuliyoitaja sasa hivi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yadhkuru Allah ala kulli ahyani. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja Mwenyezi Mungu katika hali zake zote. Fanyeni matendo, fa kullu muyassaru lima khuliqa, kila mmoja ataitikiwa kule alikuandikiwa. Kwa hiyo hii ndio elimu ya tauhid ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada ya hija kama ilivyofunuliwa na Jabir. Kwa hiyo pale walipofanya masahaba walitahallali na aliposema Jabir yasema tendo lile la kutahallali fakabara dhalika alaina, jambo lile lilikuwa zito kwetu sana. Lile la kutahallali Mtume kutuamrisha kutahallali lilikuwa zito sana. Wadhaqat bihi suduran, nyoyo zetu zilidhikika kwa kuona kama vilivyosema. Hiyo kwa sababu ya kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mazoea yanataka pili, wanaona wanakhalifu wanayofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anahiji hija namna fulani na wao wanahiji hija namna fulani, lakini yeye alieleza sababu. Lau kama ningelijua ya usoni, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu hakumpa ile amri isipokuwa alipofika pale, lau kama angelijua kama ni amri ni hiyo, yeye pia asingechukua mnyama wala asingefanya kirani, angefanya tamattu. Lakini kaamrishwa waamrishe sasa masahaba ili ipate kujulikana kwamba sasa hija inawezekana kuioanisha umra pamoja na hija. Lakini pamoja na hayo masahaba walitii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila wale ambao waliongozana na Mtume walichukua wanyama na wao, kama vile Talha radhiallahu anhu pamoja na Saidina Ali radhiallahu anhu, wao walihiji kirani kama alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na walichofanya sasa ndio pale tunaposema umra, mtu akimaliza umra anaruhusiwa kutahallul kwa mtu alifanya umra kabla ya kuingia tena katika hija tarehe 8. Tahallul yote nafasi, yani hata kumuingilia mkewe anaruhusiwa kwa wale waliofanya umra ya tamattu. Ama kirani hawaruhusiwi, wanaendelea kubaki na ihramu zao vile vile, na yale yaliyokatazwa wanaendelea nayo. Kwa hiyo walichofanya anasema fakharajna ila al-Basqa wa qala faja'ala ar-rajulu yaqulu ahdi bi ahli al-yawma. Anasema Jabir, tukaondoka tukaenda nje kidogo hapo al-Kaaba, kuna sehemu inaitwa al-Basqa, ikawa kila mmoja asema leo mimi na ahli yangu. Ni amri hiyo ishatolewa, leo mimi na ahli yangu. فتذاكرنا بيننا فقلنا قررنا حجاجا لا نريد إلا الحج. تفسير ya maneno haya ya kwamba leo mimi na ahli yangu walipoifasiri, na ndio inapoashiria hapa kauli ya Jabir kwamba kana kwamba twalipiza kisasi sasa kwa alichosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maadamu katuambia kutahallal, basi lazima kila mtu amwingilie mkewe, kama kumuonyesha Mtume kama sisi tumekasirika, ili masahaba wote kila aliyokuja na mkewe amwingilie. Yani hii imeashiria hii kwa masahaba. Halafu Jabir akasema fatadhakarna bainana, halafu tukakumbushana kwamba jamani, kharajna hujjaja, sisi tumeondoka kama mahujaji, la nuridu illa alhajj, hatutaki ila hija. Kwa hiyo sisi katika hija zetu tukaharibu kwa kuasi au kwa kutia vitu katika nyoyo zetu. Tumetoka ni mahujaji, tupate yale tuliyoagizishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala nanwi ghaira, tusikusudie jingine lolote lisilokuwa hija. Unaona, hii ndio inapotakiwa mtu akienda hija, basi akusudie hija. Sio utoke wewe kazi yako wewe mawazo yako yote, wengine hawendi hija ndio tafuta visa za kazi. Ile hija ndio imeweka namba 2.
by the way, lakini kazi hii nia ya kwanza anakwenda kutafuta kazi, visa tu. Hija ikisha tuwabalisha pale Jeddah, Madina, watu au wengine wanakwenda hija lakini kwa nia kutakwenda kuoa, au wanakwenda kakusudia kununua television tu basi, yurazi ya vuruge hija yake yote, lakini kisa mwisho yote atoke na television lake, au wanunue gari tu. Wako watu namna hiyo, na ndio hao ukiona wakirudi mbio magari yao yameandikwa alhaji fulani bin fulani. Hii si mambo ya maonyesho, ni ibada jamani. Ndio hapa anasema Jabiri katika kufafanua amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha waingilie wake zao, asema amarana an nufdi ila nisaina fanaati arafa takthur madhakirina almani. Asema tuliamrishwa kuingilia wake zetu tukaenda Arafa katika hali ya kwamba tupu zetu zinadoda mani. Hii ni mubalaga katika tafsiri ya kusema walishughulishwa katika kutekeleza ile amri, baada ya kukumbushana kwamba walichukua wanacho katika nyoyo zao kama aina ya maasi, basi wakafanya kwa nia njema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha ili lile tendo litoke katika nyoyo zao. Maana jambo wamelizoea ni mwiko kumwingilia mke ukienda kufanya hija au kufanya umra kwa ujumla, ni mwiko. Kwa hiyo Mtume akawaamrisha sasa wafanye kile kitendo. Ndio hapa sasa katika kusimulia Jabiri anaelezea watu walipohamasika na ile amri, ndio anatoa katika siga ya mubalagha, lakini sio kama kweli ilikuwa watu, yani hatuseme amesema uongo, lakini lugha hii inatumika. Ikiwa basi watu waenda kwenye viwanja na bado wanadoda manii, basi itakuwa tena watakuwa bado hatawajaoga, ndio maana yake. Lakini anasema hapa ni siga ya mubalagha, ni kwamba waliwaingilia mno wake zao au walichukulia kwa kufa kweli hii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alihimiza sana, kaanni anzuru ila qawlihi biyadi yuharrikuha, qalu kayfa naj'alha muta wa qad sammayna alhajj, qala fabalagha dhalika fama nadri ashay'un balagha min as-samaa am shay. Anasema Jabir anasimulia lile tendo ambalo walikuwa wanalo katika moyo wao, kwamba nilimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ikampelekea akawa mkali, akaghadhibika sana, kwamba mimi naamrisha, Aisha anasimulia, mimi naamrisha watu wafanye jambo wataallali, halafu wanataraddadi katika kulingani hii. Basi akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha kwa kuashiria hivi kwa mkono. Jabir anasimulia hivi. Tutaendelea insha Allah katika darasa linalokuja, kwa sababu wakati ni tumechukua muda mrefu sana na hadithi ni ndefu kwa hakika hii, na ina mafunzo mengi. Mengine tutakuja kuzungumza, tumesema yataonekana mapya, kama vile kisa cha Aisha alipopata hedhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fanya yote yale ambayo anayafanya haji, isipokuwa usitufu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, yani katika Kaaba, wala usitwali. Hapa pana maneno mengi yamekuja juu ya wanazuoni juu ya hukumu ya mwenye kupatwa na hedhi mwanamke. Je, anaruhusiwa kusoma Qur'an au la? Umumu wetu sijui tumeelewaje Sheikh Masud, mwanamke akiwa na hedhi anaweza kusoma Qur'an? Sasa huu ni madhehebu, huu ni Shafi'i kweli. Kama madhehebu ya Shafi'i, mwanamke akiwa na hedhi hawezi kusoma Qur'an kwa madhehebu ya Shafi'i. Lakini tutakuja gundua kwamba maimamu wakubwa pamoja na masahaba akiweko Abdullah ibn Abbas, msimamo wake ilikuwa mwanamke mwenye hedhi anaweza kusoma Qur'an, na hoja kubwa inayotegemewa ni hii hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bi Aisha, anamwambia haji wasna'i ma yasna alhaji ghairi an la taquti bilbayti wala tusalli. Anamwambia fanya yote hiji na fanya yote anayofanya haji, isipokuwa usitufu kwenye Al-Kaaba.
wala usifanye. Sasa hii fanya yote anayofanya hija, yote anayofanya haji, moja katika anayofanya haji ni adhkari. Haiwezekani mwanamke kama hivyo umeingia Kaaba tu siku ile ya mwanzo ukapata hedhi, utakuwa Mungu una kumtaja Mungu mpaka hedhi ishe. Ndio sasa wanasema hii ni dalili ya kwamba mwanamke mwenye hedhi au mwenye janaba anaweza akaleta adhkari, na hakuna dhikri kubwa kama kusoma Qur'an. Tupo katika adhkari hizo ni kusoma Qur'ani. Kwa hiyo mwanamke mwenye hedhi anaweza kusoma Qur'an, iwe ni ndani ya nini kati amehirimia hija au nje. Wanasema Safa Marwa dalili mojawapo hiyo vile vile, kwa sababu Safa na Marwa iko nje ya msikiti. Mtume alitoka nje ya msikiti kama tunaona kwenye hii kwenye hadithi ya Jabir, alitoka nje ya msikiti. Kwa hiyo alipomwambia fanya kila kitu isipokuwa kutufu kwenye Kaaba na kuswali, ina maana alimruhusu kufanya sa'i. Na katika sa'i Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha tusome inna safa wal marwa min sha'airillah. Kwa hiyo itakuwa Aisha kasoma hili ni somo litaonekana jipya kwa sababu ya mazoea. Ndio haya tunasema mfano wa sahani la chooni, tutashindwa kuila hii pilau kwa sababu ya mazoea. Lakini wajibu wetu kubainisha elimu. Ni jambo lipo limezungumzwa na wanachuoni waliotangulia, wala si Wahabi. Tutaona masahaba waliyasema na wanachuoni maimamu wakubwa. Sasa lisije likaambiwa kwamba Salimu kasema wanawake ndio watu wetu walivyo. Wale wamezidi. Ndipo mwanamke aweza kusoma Qur'ani akiwa na hedhi, au mwenye janaba aweza msikiti ule umezidi. Ndipo si kama hivi tuliposwali hapa nje. Ndio matatizo yetu, uchache wa elimu na kutotaka kusoma, ndio matatizo. Nao madhehebu tatizo jingine, gogoro. Madhehebu ndio masumbua, kwa sababu kweli hii ndio madhehebu ya Kishafi, lakini tunachoangalia lilokuwa karibu na sunna ndio tunalifuata. Si watu wa kufuata wanadamu tu, sunna ndio inatanguliza. Kwa hiyo tutakuja kuona biidhnillah kama darasa lijalo au tutakalofuatia baada linalokuja, na dalili zinazotegemewa na watu wenye kusema kwamba mwanamke mwenye hedhi haruhusiwi kusoma Qur'an. Tutaona udhaifu wa dalili hizo, ili tutakapojenga hoja kwamba inafaa jambo hili tuwe na kitu thabiti. Lakini tusizogome, kwa sababu tukifanya hivi tutakuwa pia kama masala ya kuwaiga wanazuoni. Itakuwa nyinyi mwamfuata mwanachuoni fulani na sitofuata mwanachuoni fulani, pana gogoro. Lakini sisi tunasema anayefuatwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio isiwe kwa kufundishwa au kuambiwa maneno maovu kwa sababu ya kuidhihirisha elimu. Elimu lazima idhihirike, mwenye kutaka hivi, na sio lazima hata sisi kuisema kuifuata. Mara nyingine ile kuibainisha pia kutotoa ujinga, kwa sababu waweza ukakuta mtu nchi nyingine au mahali pengine ukenda ugenini ukakuta watu wana itikadi hiyo, usije ukakufurisha. Kama hivi swala la kutikisa kidole kwenye swala, kwa mtu ambaye amesafiri akienda nchi kama Sudani ambapo kuna madhehebu ya Kimaliki, atakuta watu watikisa vidole, au Afrika Magharibi, atashtuka. Kwa sababu gani? Kalelewa katika madhehebu kwamba kutikisa kidole ni kuleta harakati, usababisha swala. Lakini kumbe wale ndio dhehebu lao Kimalikia. Sasa faida ya elimu inakutoa katika ujinga, ushtuki. Wajua kwamba hili limo, ni jambo letu hili la madhehebu yetu, ndio faida ya elimu. Tupo jamani, hakuna ulazima wa kufuata. Kama tulivyozungumza yale mambo ya nani hii, mnakumbuka
mwezi wa Ramadhani hapa kulikuwa na darasa mwaka jana, tukazungumza habari ya nini ilikuwa kulala kumla mwisho msikitini kufanya itikafu. Nakumbuka hili darasa hapa kwetu, pamoja na kwamba sisi tunasema tunajisifu tumepevuka katika kusikiliza habari mpya za kielimu, lakini mpaka leo watu hawakubali. Lakini hakuna lazima kufuata, ni jambo la kielimu lazima lisemwe. Jipya lipo kwenye vitabu, limetangulia kuzungumzwa, lakini kwa sababu ya halikuwekwa wazi watu walijui. Kwa hiyo linawekwa wazi ili mimi ukijapata watu wananifanya usishangae. Sasa wewe una hiari ya kufuata au kuacha kufuata, wewe uko huru na kila mmoja na hoja yake. Kama ikiwa unaona hoja hii ina uzito, ifuate, wewe umetoa akili. Kama huna hoja, shauri yako. Kama kanusha shauri yako, lakini isiwe kwenda msikiti huu hatutaki twende vile kinaniwii kimadhehebu dhehebu, yaani ni mazoea. Jambo mtu kalizoea jambo fulani, basi hataki kugeuka kwa sababu kalizoea. Au tukajenga itikadi ya shekhe, maadamu aliyesema yule ni kijana mdogo na nina kijana wangu mkubwa, shekhe langu ndiye aliyekuwa na msimamo tofauti na yule, basi mkubali. Hatuendi hivyo msikiti huu. Msikiti huu tutabainisha jambo la kielimu kwa faida. Kama mtu ataona lina mwelekeo sahihi atafuata, kama ataona halina mwelekeo na hiari. Hatutofukuza mtu hata siku moja, hata mtu aje aache mikono na nia afunge, hatufukuzi mtu. Tunajua huyu mtu hajafikiwa ni ujumbe. Msikiti huo ufukuzi wake jamani. Juzi kijana wetu mmoja kafali madrasa msikiti wa Shamsia kafukuzwa, sijui kama mpata habari. Kisa nini? Kaeka mikono kifuani maskini, au alikuwa akikisa kidole. Hakuna hata dhehebu moja katika au imamu mmoja alisema katika madhehebu ya Kishafi mtu akiweka mkono kifuani, pamoja na kwamba wao waeka chini ya kifua, akasema huyu sala yake mbatili. Mwisho Imam Nawawi pamoja na kupinga kutikisa kidole, lakini akasema kutikisa kwenyewe hakubatilishi swala. Mtu akitikisa kidole, harakati hizi hazibatilishi swala. Maneno ya Imam Nawawi kasema. Sasa wewe umfukuze mtu katika msikiti kisa atikisa kidole, hii ni dalili ya ujinga. Nao kama mtu wasoma akaona hayo madhehebu yanaposema, wala asingelalamika, kwa sababu hii dini nyepesi na watu tunakubaliana ni ahli sunna wal jamaa, hatukukiuka katika misingi ya sunna. Basi kuna tasamu, kuna kupendana, kukurubishana, kila mmoja na hoja yake ijenge na haki ya kushawishi akamvuta mwenziwe. Hatutaki taasubu katika rai au kujenga makote. Hili ndio ambalo maimamu wametanusha. Hakuna hata imamu mmoja akasema kuanzia leo naanzisha kote langu na kila mwenye kufuata kote langu ndio sawa. Hakuna, hamna kitabu chochote katika vitabu vya maimamu, bali wao wametanusha kabisa mambo ya makote. Ni wafuasi waliokuja baada ya hapo ndio wamejijengea makote na magenge, wakawa hawataki kuswali nyuma ya huyu hataki kuswali nyuma ya huyu haoi mke wa dhehebu hili, huyu hamki mke wa dhehebu hili. Haya makosa ya kihistoria yalifanyika ya ndugu zetu Waislamu waliopita, lakini sio hao wema waliotangulia. Lakini kinachotakiwa ndio mwito tunaotoa kwamba jamani, turudini kule ambapo walikotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dhehebu gani? Tumesema hapa mfano, siku moja leo Mtume akija huyo atapata kazi, hajui aswali msikiti gani. Akenda kwa wale wenye itakidi sunna kufunga mkono, watamfukuza bana, wewe toka bana, sio ndefu jamani, mimi Mtume hatotoka, watamfukuza. Akenda kwa wale ambao wanaachia mikono, pia hivyo hivyo, ili mradi kwa sababu ya haya makote atashindwa kuelewa ni wapi ende. La shaka inshallah kama angelikuwa haja tena wataraji ingekuja swali la sisi, kwa sababu sisi hatukuweka makote.
yeye hakuwa ni Shafi'i. Ndio bwana mmoja na taasubi ya madhehebu aliulizwa, kwani Shafi'i alikuwa madhehebu gani? Mtume alikuwa madhehebu gani? Sasa Shafi'i alizaliwa lini na mtume alikuwa lini? Haya, Abubakar alikuwa madhehebu gani? Hakuwa ni Shafi'i wala Hanbali, na waliofuatia baada ya masahaba tabiina hawakuwa na madhehebu. Kwa maana gani? Dhehebu lao ni moja tu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wakiswali misikiti mmoja. Hatujakutia sisi kulikuwa na misikiti ikiitwa ya Umari au Uthmani kama vile msikiti wa Shafi'i. Hakuna. Watu wa bidaa sasa karibuni, nafikiri sasa yatakuwa yamevunjwa. Kuna misikiti ilijengwa na Waturuki kule Madina. Kuna msikiti unaitwa Umar, msikiti wa Abubakar, msikiti wa Fatima, msikiti wa Ali. Wote iko eneo moja, msikiti tatu ile ya swali kidogo vipo eneo moja. Ukiuliza mbona huu ni msikiti wa Umar, huu msikiti wa Abubakar? Sasa hawa watu kweli kwa umoja huu kusisitizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alitaka watu wa moja kwa jamaa wende wakajenge vitu vidogo mahali pamoja kama namna hii. Vipo na kweli maujaji wa kwenda Madina, mtu wa kijana ndio atakadi rakaa mbili. Tumeuliza mtu wa mali mtajenga mwenyewe. Ni katika mabidaa yaliyokuwepo huko. Yaani ni mradi na wao wote walianzisha makoto yao. Hakuna makoto ya kimadhehebu yalianzishwa na masahaba wala tabiini. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kufuata ya wema waliotangulia. Mtume akiwa imamu yao pamoja na waliokuja katika masahaba na tabiini. Na waliokuja baada ya hapo, Imam Shafi'i alikuwa ni Nasir Sunna. Hatumpendi, tunamtukuza kwelikweli. Kwa sababu gani? Yeye zake alizozitoa zote kazielekeza kwenye kitabu na sunna. Wallahi ukiangalia kitabu chake alichoandika Imam Shafi'i, hana hukumu aliyoitoa ila anasema na amesema Mwenyezi Mungu hivi ndio anatoa. Amesema Mtume hivi au saada fulani kafanya hivi, ndio mwongozo wake na nini Imam Shafi'i. Lakini leo kuna vitabu vya Kishafiia ni maneno mtu wasema na wanadamu mpaka mwisho. Ukiuliza sasa ndio lakini tunatolewa huko na kisha mimi tajiaje? Kuna mengine yametolewa huko, mbona hao wema mwenyewe anayapinga? Hayamo. Moja katika mambo ambayo anayapinga Imam Shafi'i ni mambo ya kujenga makaburi haya. Tayapiga vita sasa. Au mambo ya kusoma hikma na kwamba maiti na hii Qur'ani inamsikia maiti, tayapinga katika kitabu chake. Na hivi vitabu vya Shafi'i leo ukisoma visivyokuwa na ushahidi, waandika tu maneno wasoma ukasomeshwa bali yamo haya yakuwa yafaa. Sasa hatujui ni Shafi'i ya kuwatwae ni Shafi'i gani? Maana kuna wanachuoni pia wamezuka huko Shafi'i wadogo. Sasa tujue hawa ni hawa karibuni au Shafi'i huyo. Itakuwa masala ya wale wa karibu labda wanakuwa. Lakini je, wewe waliokuwa bora ni hawa wa karibu au wa mbali? Kama masala ya kutafuta bora, sisi tunaona wale wa zamani ndio waliokuwa bora. Wale wa zamani ndio waliokuwa bora. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kabashiria kwamba karne iliyokuwa bora ni karne yake. Yaani wengine waliokuwa bora ni wale waliokuwa nao, kisha wale wanaofuatia yeye, kisha wanaofuatia yeye. Yaani quruni tatu mufaddala. Hii ni mambo yanakubalika. Ama baada ya hapo tena adili wa nadili, ndugu na ndugu zimechangana. Na hivi inajulikana dini imevurugika baada ya kuondoka wema waliotangulia. Mavitabu ya tafsiri yamekoroga, mavitabu ya hadithi yamekoroga, mavitabu ya tarehe yamekoroga, yamechanganya mabovu na mazuri. Kwa hiyo wajibu wetu sasa ni kuchukua yale yaliyokuwa mazuri na yale mabaya kuyaacha. Ndio ambavyo inatakiwa muislamu awe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie tuinamia kwa wale ambao hawajaitania kuiji waweke, na tujalie uwezo, jambo la kimsingi, ili twende kuionja ibada hii tukufu ya hija. Na wale ambao Mwenyezi Mungu anataka kuwafikishia mwaka huu, tunawaombea wende kwa salama
na warudi kwa salama, ila wasiache kutuombea dua, kwani dua ya msafiri na mwenye kufanya ibada ni makbuli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Kama ilivyokuja vile vile katika hadithi nyingine iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim, kama ilivyopokewa na sahaba Ubada bin Samit, anasema man ta'ara, qala sallallahu alayhi wasallam, nisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ta'ara min al-layl faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, ثم قال اللهم اغفر لي ودعا تجيب له. أنا سمع فإن توضأ وصلى قبلت صلاته. أنا سمع صلى الله عليه وسلم من يقول هذا الشيء، يعني يقول ليس هذا كالسعادة كثيرين، يقول هذه نظام أكسمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Akasema hapana apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika. Lahu al-mulku wa lahu al-hamdu, yeye zake ndiye mwenye ufalme na mwenye sifa zote, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ndiye mwenye uwezo wa kila kitu. Alhamdulillah, subhanallah wa la ilaha illa Allah. Haya maneno yote yanajulikana maana yake, sifa zote ni zake, utukufu ni wake, hapana apasai kuabudiwa isipokuwa yeye. Wallahu akbar, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Wala haula wala quwwata illa billah, na hakuna hila wala nguvu isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Allahumma ighfirli, au daa, akasema wewe Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi yangu, au daa, kisha akaomba kujiba la, ataitikia ombi lake. Fa in tawadda wa salla qubilat salati, halafu akaenda kusali. Hii na maana gani? Kwamba pale alipotoka haja alikuwa hana udhu, hana tahara, akasema haya maneno, halafu akaenda akatawadha, baadaye akaenda akasali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakubaliwa sala yake na huku atajibiwa maombi yake. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na hadithi ile inasema kwamba alikuwa akimdhukuru Mwenyezi Mungu katika hali zake zote, hizi ni dalili nyingine sasa zinazozidi kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta askari katika hali ambayo haikuwa yeye ni mwenye sahara. Na hata ni jumla, mtu anaweza akawa anakwenda haja, akawa bado ana janaba, au kama mwanamke yuko katika hedhi yake, lakini ataleta hizo askari. Kwa hiyo fadhila za askari pia zipo katika mtu kupata mmoja katika haya mambo ambayo tunaona yanamharibia mtu swala yake. Sisi tumeelewana mpaka yamestahili popote. Tupo tumekuja kwanza mambo yanayohusiana wanachuoni kwamba muflisi yeyote anayepatwa na kitamkani hivi, kuchukua janaba na hedhi na nifasi, huyu anafaa kusoma Qur'ani, sio tatizo. Mtu yeyote utaenda na nini njiani huko wasafiri ukasoma Qur'ani, hili sio lolote baina ya Uislamu. Nukta ya pili tukasema, wewe mwenye hedhi na janaba na nifasi wanaweza wakasoma Qur'ani. Tumeona maukifu ya Ibn Abbas kwamba yeye anajuzisha moja kwa moja kusoma Qur'ani kwa mtu ambaye ana janaba na hedhi. Isije utaambiwa kwamba sisi tumesema maneno haya, maanake tabia ya watu wasioelewa mambo kama haya au wasibahatika kupitia kwenye vitabu mashuhuri, itakuwa ni neno kubwa. Tumesema sisi kwamba mwanamke ambaye hana tahara, ana hedhi, anafaa kusoma Qur'ani. Kwa hiyo tuseme kwa sababu watu wamelelewa katika vitabu vya kimadhehebu. Ukifungua vitabu vya kitabu vyote utakuta kuna mlango ma yuhramu bil haidh, mambo yanayoharamishwa kwa mtu kupata hedhi. Vitabu vyote vya fiqh, hata hivi baya nini kusoma ndio hivi, mambo yanayoharamishwa mwanamke ambaye anapatwa na hedhi. Katika hayo nataja ni qira'atul Qur'an wa masul mushaf wa hamluhu
kusoma Qur'ani na kushika msaafu, yote haya ni haramu umadhehebu. Sasa ukishakuganda nayo ipo hapa imeendelea, lakini tunaona haisima anapata hapa walimekutu fil masjid yale udhuru na kukaa msikitini mwanamke ni haramu. Kukaa mwanamke msikitini ni haramu isipokuwa kupita. Hili nalo pia linazungumzwa katika vitabu vya Shafi, lakini si mahala pa kuzungumza hapa kwa habari ya mwanamke kukaa na msikitini. Tunachotaka kuzungumza ni masala ya kusoma Qur'an akiwa na hedhi, na hili liko sawa kwa upande wa madhehebu ya Shafi ndio kuna ni kwamba Qur'an hili mwanamke kukaa msikitini hairuhusiwi, lakini akiwa na haja kupita na kunafaa, yaani kuingia kwa ajili ya haja akatoka inafaa, lakini kukaa kwa ajili ya ibada au swala imekatazwa. Hatutaki kuingia huko tukapoteza lengo hasa hili darasa la leo. Sasa basi tuje kwenye wanaosema kwamba mwanamke inafaa kusoma Qur'ani, inafaa kusoma Qur'ani, lakini inakuruhisha, si haramu lakini inakuruhisha. Wao wanasema kwamba mwanamke, kuna hadithi nyingi ambazo zinasema juu ya kwamba mwanamke haifai kusoma Qur'an, lakini hadithi hizi ni za tahrimu, zinaelezea hali ya mtume alivyokuwa, ukamilifu wa wakati wake, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakamati msaafu illa katika hali ya tahara. Inaelezea hali za Mtume alivyokuwa, lakini katazo hakuna, na kama kuna katazo basi hadithi ni moja kwa itifaki wanachuoni na hadithi itakuwa mbovu, maudhu au dhaifu. Kwa hiyo anasema kwamba kutokana na hali hiyo, ukikutanya haya mahadithi mabovu yote basi yanafanya hili tendo liwe la kusikiza, lakini ni jambo ambalo linafaa. Na ama wale ambao wanadai kwamba inafaa haifai kabisa mwanamke kusoma Qur'ani wala kuvuta msahafu, wana dalili, tutaanza kuziangalia moja baada ya moja, halafu tutaona mwisho wake hadithi hizi kwa mujibu wa matamshi ya wanachuoni wa majimbo ya somo la hadithi. Kuna hadithi moja ambayo ndio tegemeo zote na madhehebu ya Shafi na madhehebu mengine, ni hadithi ambayo imepokewa na Ibn Umar, hadithi ambayo imepokewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Anasema kupokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah la taqra al-haid wala al-junub shay'an min al-Qur'an, mwenye kupata hedhi au janaba asisome chochote, hawezi kusoma chochote katika Qur'an. Hii ni hadithi ya kwanza. Hii hadithi kwa mujibu wa mwanachuoni Ibn Hajar al-Asqalani kama alivyoeleza katika kitabu chake hiki Fathul Bari, anasema hii hadithi ni dhaifu katika hali zake zote, katika njia zake zote ni hadithi dhaifu. Na Imam Nawawi naye vile vile katika kitabu chake Al-Majmu' anasema amma hadithi Ibn Umar فرواه الترمذي وابن ماجه والبيهقي وغيره وهو ضعيف، ضعفه البيهقي والبخاري وغيرهما، والضعيف فيه بين.
anasema hadithi hii ya Ibn Umar, Imam Nawawi ambaye ni mwanachuoni wa madhehebu ya Shafi'i. Bahati tunapata kauli za wanachuoni wa Shafi'i ambao wanadhoofisha ama hadithi. Wanasema kwamba hadithi hii ni dhaifu na udhaifu wake uko wazi. Yaani njia za upokezi wake zinaonyesha kwamba hadithi hii ni dhaifu. Na Imamu Shaukani katika Nailul Awtar juzuu ya kwanza ukurasa 284 anasema alhadithu fi isnadi Ismail ibn Ayyad wa riwayatu an Hijaziyin dhaifa wa hadha minha. Anasema humo ndani kuna Ismail ibn Ayyad, na huyu Ismail ibn Ayyad tunajua wapokezi nao pia wanawake wanaokubalika na adili na wengine madhaifu, na huyu naye na hadithi na upokezi wa mtu huyo ambaye naye ni dhaifu. Huyu ni mwanachuoni mwingine mashuhuri Imam Shaukani. Hii ni hadithi ya kwanza ambayo mtegemea. Hadithi ya pili anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inasimuliwa hivyo, inasema hadithi inasimuliwa kwa Mtume lakini dhaifu, kwamba kama alivyopokea Imam Baihaqi an Abdullah ibn Malik al-Ghafiqi annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, huyu Abdullah ibn Malik amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema idha tawadda'tu wa ana junub akaltu wa sharibtu wala usalli wala aqra al-Qur'ana hatta aqtasil. Nikiwa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikitawaka katika hali ya kwamba mimi nina janaba, ninakula na kunywa, isipokuwa sitaji wala kusoma Qur'ani mpaka nioge. Najua kuna joto ubu wa janaba, tulizungumza katika madarasa ya adabu za papa, mtu akipata janaba ni sunna kutawaka, lakini sio ule ubu wa sala, ubu taabudi unaitwa huo. Anasema Mtume katika hadithi hii ambayo si sahihi kwamba akitawaka katika hali ya kwamba yeye ana janaba anaweza akala akanywa, isipokuwa hasali wala kusoma Qur'an mpaka aoge. Hii hadithi Imam Nawawi anasema isnadi yake dhaifu, na sharti ya kukubalia hadithi isnadi yake sahihi. Kwa hiyo Imam Nawawi katika kitabu chake Majmuu ukurasa 172 juzuu ya pili katamka tamko hili. Hadithi nyingine imetegemewa, anaisimulia Imam Nawawi waruya bila kutaja wapokezi. Hii inaitwa sura ya tamrizi. Ukisema nani imepokea moja kwa moja, ukisikia neno waruya, basi hiyo si hadithi. Inasimuliwa nani, hakuna alisimuliwa. Kwa hiyo moja kwa moja alisimuliwa ikubaliwi kama alivyosema Imam Nawawi mwenyewe katika upokezi wa hadithi hii alipoonyesha tamko la waruya. Hii inajulikana kwa wanachuoni wa elimu ya hadithi, hata wanafunzi wanajua sura ya ruya na imepokewa au imesimuliwa bila kutajwa wapokezi, hadithi inajulikana inakuwa ni moja kwa moja. Inasemwa tu kwamba imepokewa na Ali, lakini silsila ile hamna ya watu walipokea. Kwa hiyo haihesabii kwamba ni hadithi marfu. Ila itakuwa mauqufu, na hadithi mauqufu haiwezi kuwa hujja. Yaani hadithi imekatika, haina mwisho, haina hoja, yaani haina silsila mpaka mwisho. Halafu Ibn Hajar anasema hata kama hadithi hii ingelikuwa ni sahihi au hadithi hizi laisa fihi nahi wa inama hiya hikaya fi'l, hakuna katazo, ni hikaya ya matendo aliyofanya Mtume, lakini katazo ndio katika sheria linalopelekea jambo kuwa ni haramu. Tendo kalifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukataza, lakini yeye kafanya. Kama wewe utafanya kwa kumuiga ni fadla, hatukatazi. Tunasema ukamilifu wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani ukamilifu wa tahara yake ilikuwa akisoma Qur'ani
anasoma katika hali ya kwamba yuko katika udhu. Ikiwa kuna hadithi na thibitisho hivyo, itakuwa ni ukamilifu wa tahara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maadamu akukataza kwamba msisome Qur'ani katika hali ya kwamba mna majanaba au mna hedhi, basi haiwezekani mtu kutia uharamu kipasi na kuwa na dalili, kwa sababu al-aslu an-nahy yaqtadi at-tahrim, yani makatazo ndio yanapelekea jambo kuwa ni haramu. Na hii inafahamika na wanachuoni wa somo la usul. Maada hapana nahi, haiwezekani, hapana makatazo, haiwezekani kuambia jambo hili ni haramu. Kama itakuwa kalifanya Mtume, basi kwa uchache utaambiwa kwamba linachukiza, yani kitu makruh. Lakini haramu kwa maana ya kwamba mwenye kukifanya anapata dhambi, ni lazima kuwe na dalili sahihi ya kitabu au sunna. Kwa hiyo challenge inayokuja hapa Imam Ibn Hajar ni kwamba hikaya ya tendo la Mtume haiashirii haramu, kwa sababu hakuna katazo. Na hili ni tendo la ibada, kama vile alipokataza na Nabii Isa alipomkataza akamwambia la takufu wala tusalli. Kwa nini akatakataza? Kwa sababu ndio ile jambo limekatazwa alifanya ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi. Kufanya katika hali ya kwamba na hedhi ni haramu. Mbona hili ambalo limeenda katika ibada, katika adham qurbat, kisomo cha Qur'an, mbona hakusema? Kwa hiyo maadamu hakusema, hoja inayojenga hapa ni kwamba inafaa mwanamke mwenye hedhi au mwanamke mwenye janaba kusoma Qur'ani, inafaa. Masala ya mwisho yaliyobakia ni masala ya kugusa msaafu kwa mtu mwenye hedhi au janaba, inafaa au haifai? Mazoea tuliyoelea nayo si mazoezi kama tulivyosoma sasa hivi katika kitabu. Tena hiki kitabu kimeandikwa al-fiqh al-manhaji ala madhhab al-Imam Shafi'i, yaani mwandishi anakusudia kile atakalolisema ndani atalifanyia ushahidi. Lakini ajabu nimesoma kwenye masala haya alipotaja kwamba katika anayoharamisha ni qira'atul Qur'an wa masul mushaf wa hamluhu, kushika msahafu, kusoma Qur'ani, kushika na kubeba ni haramu. Hakutaja hadithi wala aya. Hii ni dalili ya kwamba ni jambo la ijtihadi, au kama ni hadithi haina nguvu, ndio maana hakutaja. Mambo mengi humu kasema kayatulia ushahidi, lakini alipopita kwenye uharamu wa kusoma Qur'ani kwa mwenye hedhi hakumtolea ushahidi. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba halina ushahidi madhubuti. Sasa kitu gani ambacho kinawapelekea yenye kusema kwamba kukamata msahafu ni haramu kwa mwenye hedhi au janaba? Wao wanatolea ushahidi wa aya, na aya yenyewe ni katika suratul Waqi'a aya 79. Mwenyezi Mungu anasema innahu la Qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Hii inafahamika. Aya hii katika suratul Waqi'a aya 79 ndio hoja kubwa inayotegemewa ya watu wanaosema kwamba msahafu hauwezi kushikwa na mwenye hedhi au janaba, na wengine wanaandika msahafu wakati wakichapisha aya hii inagongwa mbele huko kwenye sijui hai kuona msahafu unachapisha katikati. Ni udhehebu huo wa Kihanafi kwamba kushika msahafu kwa mtu mwenye janaba au hedhi ni haramu kabisa, na dalili ndiyo aya. Kwa hiyo wapewa kufunzi ili kushika kwa bahati mbaya kufungua kuona, na ndio tumelelewa hivyo miaka nenda miaka rudi. Mtu akiwa akipata janaba, mwanamke akiwa hedhi, basi hana shaka tena. Basi hata azkari pia halifu. Wakati Imam Nawawi pamoja na kusema kwamba haifai, rai yake kama ilivyokuja katika Minhaji kushika msahafu, lakini yeye anasema azkari unaruhusiwa, ni halali. Lakini yeye ni hata azkari kuleta sio kunaambia azkari. Sasa hoja tuone unategemea, alafu tuone
udhaifu au ukubwa hujui. Hii ni aya ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema hii ni Qur'an karimu. Hii hakika ni Qur'an tukufu, fi kitabin maknun, katika kitabu kilichohifadhiwa. La yamassuhu illa al-mutahharun, hawaikamati illa wale ambao wametoharika. Haya maneno haya ukiyasoma hivi juu ni dalili kweli inaonekana kwamba anayetakiwa kukamata msaafu ni yule aliyetakatifu, kitabu kitukufu katika Qur'ani tukufu, katika kitabu kilichohifadhiwa. Hakikamati ila watu waliotakatifu. Lakini ni nini tafsiri halisi ya maneno haya? Tafsiri tuangalie si maneno mtu rai yake anasema na kutaka. Tuangalie walivyoelewa aya hii salafu salih, wema waliotangulia, maksudi yake nini. Na halafu uslubu uliokuja katika hii aya pia inatupelekea kuelewa. Kwanza kilugha, Mwenyezi Mungu anasema hii ni Qur'ani karimu katika kitabu maknun, kitabu kilichohifadhiwa. La yamassuhu illa al-mutahharun, haikamati ila na watu waliotakata. Qur'ani katika kitabu kilichohifadhiwa ni hii. Je, ni haya makaratasi? Ndio maksudi yake? Hata wakati maksudi yake sio kitabu kwa maana ya haya makaratasi. Maksudi yake kitabu kilichohifadhiwa ni kitabu katika Lauh Mahfuz, ubao maalumu aliohifadhi Mwenyezi Mungu mbinguni, ambao haukamati isipokuwa na watu na viumbe ambavyo vimetakaswa na Mwenyezi Mungu. Hazina unajisi yoyote wala haviingii na nini janaba wala hivi. Ni viumbe gani hivyo? Malaika. Tafsiri hii ni ya nani jamani? Tafsiri hii ni ya masahaba na wema waliotangulia. Ibn Abbas katika kufasiri aya hii la yamassuhu illa al-mutahharun anasema qala al-malaika, makusudio yake hapa ni malaika. Na Said bin Jubair tabi anasemaje? Imepokewa kwamba alkitabu alladhi fi as-sama, makusudio yake kitabu hapa kilichohifadhiwa ni alkitabu fi as-sama, ni kitabu kilichokuwa mbinguni, sio hiki cha makaratasi yaliyochapishwa katikati au haya na uchapishaji na uchapishaji makaratasi ya Mfalme Fahd hapa na ni Madina. Said bin Jubair, Ibn Abbas anasema mutahharuna hapa nani? Malaika. Na kitabu hiki Said bin Jubair anasema ni kile kilichokuwa mbinguni. وقال أبو العالية لا يمسه إلا المطهرون ليس أنتم أصحاب الذنوب. أبو العالية مفسيري كالتكلم أنا سيما سيو مقصوديات هابا لا يمسه إلا المطهرون، يعني ميني وقوى مذنبي، أنتم أصحاب الذنوب، ميني wanadamu ndio mtu madhambi, hakuna mwanadamu asiyefanya dhambi, sio mimi maana yake. Na Katada naye mashuhuri katika wafasiri kumsoma anasema la yamassuhu illa Allah illa al-mutahharun, ambaye anakamata mbele ya Mwenyezi Mungu, yani hakuna anayekamata kitabu hicho, maksudi yake illa al-mutahharun. Amma fi dunya fa innahu yamassuhu al-majusi wal-najas wal-munafiq wal-rijs, hiyo mbinguni basi. Ama hapa duniani basi akamata majusi, ni mtafu wenu, aikamata mwenye najisi, anaikamata munafiki, anaikamata mwenye uchafu na nyingineyo. Hii ndio tafsiri ambayo imetolewa na wema waliotangulia. Kwa hiyo moja kwa moja tafsiri hii ndio inakubalika ya salaf, na ipo tafsiri hii kwa mtu yote atakapokuta akasome tafsiri mashuhuri bil Ma'thuri ya Ibn Kathir katika sura al-Waqi'a, ataona maneno haya.
tutambua tumeazua sisi, na huyu ni kafiri, hawezi kuwa Wahabi hata siku moja. Kwa sababu gani? Baina yake yeye na Muhammad Abdul Wahhab karne karibu ngapi? Karne 6 tofauti. Sasa huyu ataitwa Wahabi vipi jamani? Na Wahabi kila ndio anayejinasibisha hivi na Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Sasa huyu akisema maneno haya pia tambua ni Wahabi. Hii ni dalili ya watu kufanya inadi katika haki. Lakini kama itakuwa hii ni hoja, basi sio hoja yenye kubalika. Na Imamu naye Maliki vile vile katika Muwatta kaunga mkono tafsiri hii, katoa maelezo marefu na akaunga mkono tafsiri hii katika kitabu al-Muwatta ukurasa 149. Hii imeeleweka jamani? Sijui unaiona rai gani hapa inavutia kimazoea, kwa sababu tumelelewa katika hali namna hiyo ya kwamba mtu akiwa na hedhi asiguse msaafu, basi baadaye itachukua karibu miaka 5 mpaka hata kufuata rai hiyo kinajinabati. Na wale ambao ni watu wa madhehebu ndio kabisa, kwa sababu maadamu madhehebu yameanzishwa na mtu anayemuona kwamba hakosei maasumu, basi itakuwa yeyote atakayesema kinyume na hivyo itakuwa ni kinyume tu. Mtu hakubali hata umletee hoja namna gani. Sisi Mashafii akwambia hivi, na usafi wasema hivi. Sasa huyu kusema kweli ni mtu wa kuombea Mungu kidogo, kwa sababu kwanza kabisa kumrudisha katika asili yake kwamba Qur'an na Sunna ndio kiongozi chake. Halafu na hawa maimamu ni watu wenye kujitahidi, na maadamu wamejitahidi kuna mlango wa kupata na kukosa. Nafasi hii ipo, lakini wewe ukawachukulia kila asemalo imamu ndilo, basi tayari ushamgeuza yule imamu msigu Mungu cha aina yake. Ndio gogoro kubwa linatupata katika ufuasi wa madhehebu kwa Mtume. Haya tunayasema yatapinduliwa, yatakuwa ni Yesu wasema sisi kwamba wale mabwana tena wamezidi. Imekuwa hata mwenye hedhi pia aweza katika msaafu akatoa. Mawahabi wameleta mpya mwaka huu, ndio hoja ile itakayojenga. Na watu wanaokwenda kichwa mtunga watu lile mama watakamata, itakuwa ni limbo. Ndio matatizo tulionayo Waislamu hususan wa mjini, hatutaki kusoma wala kusikiliza elimu. Hili ndio tatizo. Angalau ingelikuwa masikio yetu yanafunguka kusikiliza. Kuna mtu mmoja alikuwa kasikiliza hili darasa jana mbichi, lakini kalisikilizia uko pembeni, anatunga mkono katika msimamo wetu. Basi ikawa tuzungumza hija ya Mtume juzi, hija ya Mtume kwamba Mtume anatakiwa kufuatwe sana. Angalia mfano wa masahaba vile tuzungumza. Sasa yule mtu alikuwa amekaa, kuna watu wasikiliza hili darasa alhamdulillah, hawataki kuja tu, wanaogopa wanadamu, lakini wanalisikiliza huko waliko. Kwa shukuru Mwenyezi Mungu atawafungulia milango ya fahamu, wataelewa hapa. Wanasikiliza, na katika kusikiliza kwao lakini bado maakili wameyafunga kwa wenzao.